Wa sema mimi siibi tena kuanzia leo. Wewe mpumbavu, sema si tusema sitoiba tena. Mimi. Ah. Sema siibi tena. Sema utaki. Wewe unasema usemi. Kwanza jinsi yako naitaka. Wewe kwanza jinsi yako naitaka au itaki? Asa kule gerezani kuna chumba chako utaingia utajifungia funguo hizi. Hii ndio funguo za gereza zishika. Wewe chukua funguo hizi nenda kajifungia mwenyewe. Afu hiyo utachukua utakunywa hiyo sawa. Melewa na mimi. Hapo hiki nini? Chopona kama kawaida. Kwanza unaambia unaitwa. Hiyo nini hiyo? Huyu anahujumu uchumi. Wewe una kibali cha kushika mbao. Hapo korofi sana. Tukana watu. Nimesikia na tabia kupiga watu. Tabia. Kwanza hii nini unashika? Wewe usimenipiga hapa sasa. Alafu katupa. Wewe usimenipiga. Wewe okota kwanza chocho. Kwa nini umetupa? Okota hiyo. Yaani tunakupeleka polisi umeshika hivyo mbao. Tukana pale sasa hivi pale umetupa. Alafu mboja uja mboja oga. Eh? Mboja oga. Huyu nini? Mbona hujaoga miguu miopo hujaoga? Alafu yebo za babu yako au za nani? Unamtisha nani? Umeona kwa mkorofi? Umeona? Unatukana watu. Umenitukana pale sasa hivi. Umenitukana pale mimi mamangu pale. Bana. Safari njema. Nenda. Lete na hiyo mbao hiyo. Mkabizi askari wa ubao, mkabizi hapa. Mkabizi askari wa mpe askari. Uwe jisi yako njo chukue hapa. Nyeji. Sema asante. Aya jaka. Wote chukua hiyo. Yo mama hiyo. Ah sema asante. Sema asante. Aya gaga. Mimi afande sio kaka, mimi kaka yako tumezaliwa tumbo moja. Aya nani? Bade.